الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، خلق فسوى وقدر فهدى، أباح لعباده البيع والشراء والأخذ والعطاء، أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، واستغفره من جميع الذنوب واتوب اليه، واؤمن به واتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الله به الغمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه، وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. أما بعد، إني وجه الله نكوسيني بموجة نكوسي نفسي أنجو جو يكم شاء الله سبحانه وتعالى نكفاتا يليوتي يليوكم رشيني نكوياواتا يليوتي أليوك كتازيني بس مشيني الله سبحانه وتعالى نمفاتي من بشياك ولم سمعاسي namkumbukeni na wala msimsahau, namshukuruni na wala msimkufuru. Ndugu Islam, hakika rehma za Allah kwa waja wake ni pana na nyingi sana, na ni miongoni mwa rehma zake ni kumwezesha mwanadamu katika kutafuta riziki kwa namna tofauti, na akamdhalilishia njia mbali mbali za kuweza kupata riziki ya halali, riziki ambayo amepangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ikalazimika kwa mwanadamu huyo kufanya kazi na kuitumia nguvu yake na akili yake katika kujipatia riziki ya halali. Lakini pia hatakiwi kumsahau Mola wake muumba anayemruzuku kwa kumtegemea na kumuomba msaada katika kufanikisha mambo yake, kwani hakuna kiumbe yoyote ila riziki yake ipo katika mikono ya Allah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin.
na hakuna mnyama yote katika ardhi ila riziki yake iko kwa Allah, naye anajua makao yake na mapito yake, yote yamo katika kitabu chenye kubainisha. Ndugu Islam, milango ya riziki imefunguliwa katika namna mbalimbali. Basi kuna njia tofauti za kuifikia riziki ya Allah. Miongoni mwa njia hizo ni pamoja na kilimo, viwanda, biashara na njia nyinginezo. Ndugu Islam, kwa hakika biashara imekuwa ni kazi ya wengi na imekuwa na manufaa makubwa katika ulimwengu na maendeleo katika jamii. Biashara inarahisisha upatikanaji wa vitu kwa watu na kumpa faida muuzaji. Na Uislamu umeruhusu biashara na ukazingatia ni katika machumo bora. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdhalul kasbi bay'un mabrur. Chumo iliyokuwa bora ni biashara iliyotakasika. Na pia umewekwa mwongozo imara kwa wafanya biashara kwa kuepusha mizozano baina ya watu na ulaghai na kula mali ya haram na miamala ya riba kwa ujumla. Basi anatakiwa mfanya biashara ajipambe na tabia nzuri, awe muaminifu, awe na maneno mazuri, ukweli, upole, na pia awe na ikhlasi katika kazi yake, na kumwogopa Mola wake kwa siri na dhahir katika kuchukua na kutoa, hata kwenye kutangazia biashara yake pia, kwani ucha Mungu ndiyo zalisho la baraka katika riziki ya Muislamu. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Na anemcha Allah humtengenezea njia kutokea na humruzuku kwa njia asizozitazamia. Ama kuhusu malipo ya akhira, amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, at-tajiru as-saduqul amin, mfanya biashara mkweli muaminifu, ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada, atakuwa pamoja na mitume na wenye kusadikisha na pamoja na mashahidi. Ndugu Islam, kitu kikubwa kinachotakiwa kwa mfanya biashara ni kuwa na tabia ya ukweli na uaminifu katika biashara yake. Ajiepushe na hada kwa kauli na vitendo. Na haifai kwa mfanya biashara akawa na tabia kutangazia bidhaa fulani ambayo kwa nje inaonekana nzuri na nzima, kumbe kwa ndani ni mbovu. Haifai, bali inavyotakiwa asiseme kama ilivyo, asizidishe wala kuficha aibu zake, ili mtu atakaponunua awe ameridhia mwenyewe kununua bidhaa hiyo. Imethibiti ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita siku moja sokoni, akakuta kuna bidhaa zimepangwa, na ilikuwa mvua inanyesha, ikawa kuna bidhaa zimeroa. Basi mmoja katika wauzaji akaweka bidhaa kavu juu na ile iliyoroa akaiweka chini. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivotia mkono akakuta maji, basi akamuuliza yule muuzaji, ma hadha ya sahiba at-ta'am, ni nini hiki ewe muuzaji? Qal, akasema, asabathu as-samaa ya rasul Allah, imenyeshewa na mvua ewe mjumbe wa Allah. Qal Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa halla ja'altahu fawqa at-ta'ami hatta yarahu an-nas, wonaje lau kama ungeiweka juu ili watu waione. Man ghashana falaysa minna, anefanya khushi, anefanya hada, basi hayupo pamoja na sisi. Ndugu mfanya biashara, tambua kuwa kuficha aibu za biashara inaondosha baraka ya biashara yako, kwani amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, albay'an bil khiyar ma lam yatafarraqa, wa nauziyan wa khiyari kabla hawajaondoka, fa in sadaqa wa bayyana burika lahumu fi bay'ihima
basi ikiwa atasema kweli na wakataja kila sifa anachouza bila kuficha aibu, watabarikiwa katika biashara yao. Wa in kadhaba wa katama muhiqat barakat bai'ihima, na ama wakidanganya na kuficha aibu ya kitu anachoziana, basi huondoshewa baraka katika biashara zao. Ndugu Islam, kwa hakika mfanya biashara anaitangaza bidhaa zake kwa viapo vya uongo ili zipate kutoka haraka, au wapate bei iliyokuwa kubwa, au akaficha aibu zake na kuwadanganya watu, basi biashara yake itakuwa ya hasara tupu. Na vipi siwe hasara wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, al-yaminul kadhiba, viapo vya uongo, munfiqatul lis-sil'a, vinasaidia sana katika kuuza, mumhiqatul lilkasbi, na lakini kinaondosha baraka ya chumo la mtu. Na katika tabia mbaya za baadhi ya wafanya biashara ni kupunja kwenye kupima, wakifanya hivyo kujikusanyia wao faida na kuwadhulumu wanunuzi. Yote ni kwa sababu ya kupenda dunia na kuwa na pupa ya kukusanya mali bila ya mipaka. Na hii ni alama ya kukosa imani imara kuhusu kufufuliwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekataza na kuahidi adhabu kali kwa wenye kufanya hivyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wailul lil mutaffifin, ule wao hao wapunjao, alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun, ambao wanapojipimia kwa watu hudai watimiziwe, wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, na wanapopimia watu kwa kipimo au mizani hupunguzia, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, kwani hawadhani hao kwamba watafufuliwa katika siku iliyokuu, yawmin adhim, siku iliyokuwa kuu, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ambapo watu watasimama mbele ya Mola mlezi wa ulimwengu wote. Kwa ujumla, inapasa kwa mfanyabiashara jitahidi kujepusha na tabia zote mbaya ambazo hupelekea malumbano baina ya watu, na kuepuka kula mali za watu bila ya ridha yao, kwa kuamini ya kuwa Allah ndiye mtoaji na ndiye mlipaji, na ajipambe na sifa ya kukinai na kuacha pupa ya kupenda mali kwa wingi, kwani mali ya dhulma itamwangusha pabaya siku ya kiyama. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alqalilu min amwali nnas, kidogo katika mali za watu, yurithu nnar, kinamrithisha mtu moto. Fattakullaha ibadallah, fattakullaha ibadallah, wa'alamu anna al-ghina huwa ghina nafsi la dirhama wa dinar, wa anna al-faqra fil jash'i wa kasbi al-amwal bit-turq al-matluya allati la tuzidu fil rizqi wa innama tuzidu fil talafi al mali wal hal. Nafa'ni Allah wa iyyakum bihadi kitabi, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، دوغ إسلام كيتو كينachosisitizwa zaidi na dini yetu Islam kwa mtu aliyeko kazini kuzingatia wakati wa kufanya ibada. Kazi sio sababu ya kuacha kusali kwa wakati wake. Tamaa ya kukusanya mali isimfikishe kusahau akhera yake. Kwenye Qur'ani wanasifiwa na kubashiriwa mema wale wasioshughulishwa na biashara zao
na kufanya ibada. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fi buyutin adhina Allahu an turfa' wa yudhkara fiha ismuh yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Katika nyumba ambazo Allah ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, wamtakase humo asubuhi na jioni. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Wamtakase humo asubuhi na jioni watu ambao biashara wala kuuza hakuwashughulishi na kumdhukuru Allah na kushika sala na kutoa zaka, wanaihofu siku ambayo nyoyo na macho yatageuka. Hao wanafanya kazi zao huku nyoyo zao zimejawa na hofu ya Allah na kumwogopa na kuogopa mambo mazito yaliyomo katika siku ya kiyama. Na kwa sifa hii Allah huatilia baraka na faida kubwa katika riziki zao na biashara zao. Na pia imekuja katika hadithu al-Qudsi ya kuwa Allah mtukufu amesema, abdi, mja wangu, in radhita bima qasamtu lak arahta badanaka wa qalbak wa kunta indi mardhiya, ikiwa utakaridhika nilichokukadiria utaupumzisha mwili wako na moyo wako na utakuwa kwangu ni mwenye kuridhiwa. Wa in lam tardha bima qasamtu lak sallatta alayhi ad-dunya, ikiwa ukuridhika nilichokukadiria nitakutia mtihani wa kutembea ardhini, tarkudhu fiha karakdhi al-wahsh fi al-bariyah, utakuwa utulii kama ambavyo utakuwa unakimbia kama ambavyo wanakimbia wanyama porini. Wat'abta badanaka wa qalbak, na utauchosha mwili wako na moyo wako. Wa kunta indi madhmuma, na utakuwa kwangu ni mwenye kuchukiwa. Ee mfanyabiashara, ridhia kwa ulichopata na ulichokadiria Mola wako mlezi, na ipumzishe nafsi yako kutokana na huzuni za kufikiria kupata zaidi ulichokipata na kukijutia kilicho kupita. Upate kuwa mbele ya Mola wako na mwenye kuridhiwa na kwa watu ni mwenye kuheshimiwa, huku kikumbuka kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayosema, laisa alghina an kathrati al-arab, utajiri sio kuwa na mali nyingi, walakin alghina ghina an-nafsi, lakini utajiri ni kukinai kwa nafsi. Hadha wa sallu wa sallim ala imam al-mursalin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati was-salam alayhi fi muhkam kitabihi aythu qala 'azza qa'ilan 'alima inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صادقا ذاكرا وقلبا خاشعا منيبا وعملا صالحا زاكيا وعلما نافعا رافعا وإيمانا راسخا ثابتا ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، واحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واقصر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين. اللهم استخلفنا في أرضك كما استخلفت من قبلنا من عبادك المؤمنين، ومكن لنا ديننا الذي ارتضيته لنا، وابذلنا بخوفنا أمنا، وبذلنا عزا، وبفقرنا غنى، وبتشتتنا وحدة، واجمعنا على كلمتك، وألف بين
قلوبنا بطاعتك. اللهم إنا ضعفاء فقونا، وإنا أذلاء فعزنا، وإنا فقراء فغننا. اللهم اغننا بحلالك عن الحرام، وبطاعتك عن الآثام، وبك عمن سواك يا الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم خلص المسجد الأقصى وسائر بلاد المسلمين من أرجاس القوم الكافرين، واجعلها في أيدي عبادك المؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم أذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.